Mama, kwa nini wewe mgonjwa? Sijawahi kuona ukiwa vizuri. Yani Mungu itumuntu kare moyo. Iburi ayone nayo mama na ukwane rubona kikware nkuyigo. Ingise no metuntu wanchite mama. Imetomana. Abanyabantu banyangire. Omwana omunyaruka sabiri nigatigire sukuru eriokorenda ngina omongina nyamusi uyu rwarete gwetereria ise nigabeiro morebi natali kurinda efamilia ye sabiri nero tigirwe family eriokonyerenda Orote na wewe fukuzwa shule, nimetuma vitabu za drawing. Walifukuza leo? Na nyinyi watoto wadogo mnafukuzwa? Wanafukuzwa kuna watoto wadogo mbona wako sana? Mimi asubuhi niambia niende kucheza. Alafu utaki kunipea chakula. Ndio nifungulie chakula. Nini hiyo iko hapo ndani? Ndizi. Ndizi. Si mmekula hii chakula sana? Mmenateta. Aya. Bye. Mabegete makuru bye. Kushakira rero yakonya kwenye kuomoga konda maru okoretire ibintu kurunga kokone ri kwanya kumba nero ko ibere inju aya ngina koro nekenyoro nigo bamurukire omungina nyamusi nyandoso muna wagansa kutio kaigo mwana one inchengo konye boli nyamusi iwo kuri endagera yasoka bikusi niwe tugutioka nabo atabagenire kinimpara nabatigire kwarorire nje nataka ngake no ne simigaria aya ndanyu no na macha huko kwetu Mpeketoni Mshomoroni kuna mababu wanasema kina mzee Mwinyi wako wamesaidia watu wengi aya egi asiriri njira ruguru njira maate kirigiri njira ruguru obe yange Obe yange Urangeria Obe yange Vivana zevive Selina koebuze Yereria egosori yokwegia ya nyandoso ime ya Ndizi TV kera rituko rya Jumatano chinsi ibere n'enusu cy'abutuko na boigo mwiroro rituko rya Jumapili muchekera chinsi komi cha maragoba nyandoso ime ya Ndizi TV.